Nilifurahi wakati wananchi wa Malindi walizungumza, wakasema the people of Malindi have spoken and they have spoken the language of the people of Kenya. Wamedhihirisha kwamba punda imechoka. Si punda imechoka? Imechoka, hajachoka? Simechoka. Walijaribu, walifanya chote, kila kitu, wameleta pesa na nini. Wakati huo mimi nilikuwa nimeenda kule Jericho, nikaonyesha ile mlima na ile mlima ya majaribio, pale ambayo shetani alipeleka Yesu, akamwonyesha ile ulimwengu yote, akamwambia angalia hii yote, ukikubali kusujudu na kuniabudu, hii yote itakuwa ni yako. Lakini Yesu akamwambia, wewe shetende, nenda mbali shetani. Simbaya, shetani ameshinda. Shetani, shetani. Kwa hivyo tunasema shukrani sana kwenu. Leo hii tulikuja hapa kwa sababu kwa yale ambayo Jubilee imekuwa akifanya tangu tuwashinde hapa. Kila mara wanatisha Gavana Ali Hassan Joho na Gavana Amason Jefa Kingi na wale wabunge wetu wote, Mama Aisha Jumwa, Mishi Mboko, Ali Sobra, hao wote, lakini tumekuja pamoja.